imegeuka kule kwa penzi mtazamaji, tumefika mahali ambapo panajulikana kama Sandbank, mahali ambapo nilikuwa nakuelezea, mahali ambapo ukiangalia ni mahali ambapo kuko white kabisa. Tunaona kwamba hapa wakati hakuna maji kunakuwa ni nchi ama ni ardhi kavu kabisa, ambapo unaweza kuja ukakaa katika hali hapa ukaweza kuota jua kabisa. Kapteni wangu hapa ameniambia kwamba kuna wakati unapata kwamba maji hapa, kapteni, ndio ulikuwa unasema kwamba maji huwa yanaisha kabisa. Unapata kwamba hakuna maji kabisa, watu wanakuja wanatandika leso hapa wanalala. Na msikilizaji, kwa hivyo unasema ukija saa 1 hivi asubuhi ama kama Jumamosi na Jumapili ukija asubuhi utakuta hakuna maji hapa. Na mbona iwe ni Jumamosi na Jumapili? Na sio Jumapili peke yake. Itakuwa hii ni wiki vile ambayo inaenda. Ile wiki ile inaenda. Kwa sababu hii maji inaenda na moon. Okay, kama vile ulituambia hapo mwanzo. Okay. Kwa sababu hivi sasa kuna kiza. Sasa ndio maji yamegeuka. Yanaenda baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja, ni baada ya wiki hii na hiyo nyingine inageuka tena. Itakuwa ya asubuhi. Itakuwa sasa mwezi ni ule wa kung'ara. Ni ule wa kung'ara sasa. Kwa sababu hii bamvua ni ya kutoa mwezi. Na kutoka kama hapa sasa hii mtu anaweza, kama vile kuna maji, si mahali ambapo pako deep sana. Ama hapa hakuna deep sana. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo pia mtu anaweza ogelea. Sasa anaweza kuogelea. Akizidi sana chini huwezi kuogelea. Maji itakuwa pengine iko hapo, huwezi kuogelea. Nilivyokuambia mpenzi mtazamaji. Ambao ukipita hapa unaingia kwa bahari. Ukipita hapa tu, ukipita huu mchanga tu unaingia baharini. Unaingia kule baharini. Ambapo sasa kule ni deep kabisa kule sasa. Ni deep, Okay. Na samaki wale akina papa huwa wanapatikana wapi ukiwa hapa? Wale wanapatikana kwa huko deep kabisa kama mita 100-150. Ukiwa hapa. Wale wadogo wanatembea hapa karibu kwa mita 10 mpaka kuendelea mita 6-7. Wale wadogo kabisa. Na wale wadogo samaki ama papa wadogo? Papa wadogo. Na wale pia wanadhuru? Anakimbia. Lakini pia hata saa nyingine pia utembea huku. Wanatembea pia huko? Utembea. Nyingine huwa wanatembea huko. Wale wadogo kabisa ambao wana 1 kilo, kilo 2. Na wale huwa wanavuliwa na wavuvi? Wale wanavuliwa na wavuvi. Ni samaki, ni papa wake vile vile. Okay. Mambo bahari imekuwa na maajabu. Kiuvuvi wanaitwa karage. Ambao ni wale papa wadogo. Ni karage. Okay. Naam, inaonekana bahari kwamba ina maajabu sana. Tukiangalia mambo ambayo labda tumeweza kujifunza leo, inaonekana kwamba imekuwa ni mambo mengi sana. Sasa ukienda kule, ukitoka hapa kwenda feri ni wapi? Feri ni hivi. Unaona ile ambao kuangazangaza. Ile manyumba kule. Hata ukiwa unaona ile ndefu sana ile. Ile ni bamburi ile. Kule nyumba kule. Ile kubwa ile ndefu. Naiona hapa. Kule mbele kule kama katikati. Ni bamburi pale. Hii nayo white hapa. Hii white ni hapa nini Bianrifu. Na ni kweli hapa si deep napo. Si naona hata watu wamesimama hapo. Sawa mpenzi mtazamaji, kama vile nilivyokuambia kwamba tumeweza kutembea, tumeweza kujifunza mambo mengi na pia tumeweza kukuelimisha mambo mengi, kwa sababu lengo letu sisi ni kuweza kukufahamisha, kukuburudisha na pia kukuelimisha. Tutakuwa tunatembea sehemu nyingi hapa Mombasa ili tuweze kuwa tunakuletea burudani, tunakuletea mambo mengi. Kuna huyo mnyama ambao umesikia anaitwa colobus, ambao nimekupatia information kumhusu. Tutakuwa tunamtafuta, utakuwa unamjua na hakika utakuwa unaweza kumuona, kwa sababu huyo mnyama ana mambo ya kushangaza. Pia inaonekana kwamba ni mnyama mwerevu sana. Kama anaweza jua kwamba mwanadamu anamkimbiza kwa sababu ya ngozi yake, na ndio maana yeye pia anataka ikatakate ile ngozi yake ili mwanadamu asiweze kufaidika. Takuwa na kuonyesha mnyama huyo, tutakuwa tunamtafuta. Kwa hivyo endelea kuwa pamoja nasi. Lakini sasa siku hizi unajua analindwa sana. Naam,